Lakini staili ya maisha ni wewe ukae na ndoa yako. Staili nzuri ya maisha ni wewe ukae na mke wako. Staili ya maisha ni kijana ukaoa na binti ukaolewa. Ndio staili ya maisha. Kwa jamii yote tupige zeze, tupige tarumbeta. Vijana wa kike wapende kuolewa, vijana wa kiume wapende kuoa, waoane zerika. Sio binti mdogo anaolewa na baba mkubwa, au kijana mdogo anaoa mama mkubwa ambaye tayari ameshapita ile raha ya kuwa mama, ameshapita ile raha ya ujana, yani anakutumia wewe kama vile chombo chake, wakati ameshapita raha zote hizo. Utaenjoy lini? Kwa kijana, tafuta mtu ambaye ni saizi yako. Binti, tafuta kijana ambaye ni rika lako. Hawapo, mwendane, mtaenjoy maisha from zero to the hero. Kwa tamu ni pale unapokuwa hata na mume wako au na mke wako mmeanza maisha pamoja. Unajua tulianza hivi, tukaenda hivi, tukaenda hivi. Lakini maisha kusema nimekutana na mtu ana mali yake, hujui ulipotoka. Sasa hivi utaweza kukwala ana mtu kaibeba wewe. Kwa ni vyema sana mabinti ambao wanamaliza vyuo, ambao wamefikia umri wa kuoa, vijana walifikia umri wa kuoa, mabinti walifikia umri wa kuolewa, kaeni makini, kuweni na malengo. Dunia ni pana. Kama usipoolewa Afrika utaolewa huko Ulaya. Usipoolewa utaolewa Marekani. Usipoolewa Marekani utaolewa huko Asia. Watu ni wengi. Kwa usitake sana kwenda kusema kuharakisha kuzaa mtoto ambaye hana address. Mtoto ambaye hana malezi na makuzi ya baba na mama. Hapana. Usiwe mmoja wao wa kufanya hivyo, maana tunawakosea watoto. Maana mtoto anajikuta tu amezaliwa yuko na mama fulani, lakini baba yake hivyo ndio hivyo tena. Unamkosea mtoto. Kwa lazima ujue ninazaa huyu mtoto na baba yake nimeolewa, nimeoa, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Unapoona hayo jichanganue. Na jamii, jamani, jamii tusio tunashabikia vitu ambavyo vinaenda kuharibu maadili yetu. Jamii yetu isimame, kila mwanajamii aangalie mtoto wa mwenzie ni wa kwako, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Usione mtoto wa fulani anaharibika wasema ni wa kwake. Akiharibika yule, wa kwako ni salama. Wakikutana je? Pollution to pollution. Pollution to something which is clean. Tayari umeshapollute kila kitu. Kwa lazima kila mmoja, kila mzazi, kila mwanandoa ajitahidi kufundisha watoto wake kwenda kupenda ndoa, kuwa na maadili safi. Akijua huyu mtoto wangu akiwa sawa sawa, ndoa yake itakuwa sawa sawa. Tusihubiri habari za kusema kwamba watoto wazae nje ya ndoa. Hapana, watoto waolewe, vijana waolewe.